ambayo mtu ataweza kuripoti kwa muda wowote pale tu anapopata habari za unyanyasaji dhidi ya watoto. Namba mbili pia ni kutoa elimu, ambapo tuna program tutazunguka kwenye shule mbalimbali. Hiyo ni mikakati ya sio tu malezi bora au malezi chanya au nasema positive parenting. Ni swala zima la mzazi kuwa karibu na mwanae. Ule ukaribu wa mzazi na mwanae unamfanya kwamba unamfanya mtoto ajione kwamba yupo huru. Kwa hiyo muda wote anaweza akaongea kitu kwa mzazi, anakuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo mambo yote yanayomtokea maeneo mbalimbali alipo, shuleni, madarasani na sehemu nyingine, anakuwa ana uwezo wa kuweza kukufungia mama. Yes, kumshirikisha jambo mama, baba, kitu fulani hiki kimetokea. Huko unaona na mzazi basi anaweza kumsaidia. Kwa hiyo inaweza kumsaidia mtoto pia akawa huru kujisikia atakuongea kwa walimu na wengine. Hakikisha kwamba tunajiungamanisha na polisi kufanya nao kazi, tunajiungamanisha na mashirika kama haya ambayo yanahusiana na vitu kama hivyo kufanya nao kazi. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi tumeshaanza mazungumzo pamoja na gender desk zile ambazo ziko polisi, na tunatarajia hivi karibuni tutaengage na